Harmonize sasa nina furaha sana. Harmonize au Konde Boy ni superstar wa muziki nchini Tanzania ambaye anasema kuwa kwa sasa na furaha sana ambayo itaenda kubadilisha hata muziki wake. Kupitia Insta story yake, Harmonize anasema kwamba, na nukuu maneno yake hapa, Mungu ni mwema, sasa nina furaha sana, sasa ngoja uone muziki ninaokwenda kudondosha. Hayo ndio maneno ya Harmonize hayo. Jeshi amefanikiwa kulirudisha penzi la mtoto wa Masanja, yani Kajala Masanja, maana hicho ndicho kilichomkosesha furaha kila siku.